wanaume wengine akionga hela akimpa mwanamke wewe ukichukua unaonekana kama umeongo wewe. Yaani huyu mama na huyu mwanae wana vituko. Huko unakowinda na wewe unawindwa. Usipojifunza kujua basi jua kujifunza. Hapo kama sasa tuende kijiweni bwana, tuna abiria kijiwe yangu. Kila mwenda tezi na omo, marejeo uangamani. Mimi naishi kwa hela yangu, shoga yangu ni mogope na. Ah, shemeji huku mimi ndo kwetu, nyumbani kwetu hapo. Yaani mke wako ana ujauzito tayari. Haya, atatulia kama ana mimba kweli. Hoya, hebu acha kwa tamaa. Mbona hivyo akatumia abiria? Wewe abiria wapi? Mimi sitaki abiria kama wewe. Lakini nikitaka kuongea, nisikilize na mimi ninapoongea basi. Wewe vipi? Punguza maneno. Ya nini? Sikashaenda. Limechemka fuso hapo tunaweza yeye bajaji. Kia, nisikilize mimi. Piga vile wao sasa hivi wewe. Usiniletee ujinga. Nitaendelea kuja kibandani kwako kila wakati. Yes. Na nitakuja kula chips. Kuna umuhimu gani kwa mume aliyekuwa usikilizwe katika nyumba au si ufala? Na vyumba vyake huku, pavya kwangu upande huku. Mimi sijampaki. Na siku hizi rais ndo hataki kabisa watu kama nyinyi. Na roho mbili. Za mwanao alokuwa tumboni na ya kwangu mimi mwenyewe. Anasema leo anakupenda kisha atakuchukia vibaya sana. Kwa elimu uliyokuwa na wewe isingeleta maana kukuona unatembea hali ya kuwa unakunywa pombe. Mimi sio kungwe, lakini wewe mwonyaji unapokosea mimi lazima nikuelimishe. Usizani kwamba labda kesho mtaingia Firdaus yetu kwa sababu ya kuswali swali. Sahau. Hata zao waje wazani tu ila azani hata au mtinifu isipokuwa mtinifu mwenzie. Lakini pongezi za dhati tu zielekeze kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niliyemuoa ni mimi. Kwa ninavyofahamu mimi kwanza Mungu hana shida. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kufuru hiyo shemeji yangu. Mwenyezi Mungu hakutaka sisi tudhini. Hospitali madaktari wameshindwa. Kwani mnashindwa kuangalia upendo wa pili? Kama baba yako angekuwa ndugu yako, asingethubutu kutembea na mama yako. Maana kadri zinavyozidi siku kuyoyoma, ndivyo ninavyomwona anazidi kumkufuru Mwenyezi Mungu. Wakadhabubi ayatina wanakadhibisha aya zetu bikidhaba kwa kuzidhalilisha. Kero ya yeye kama mke wako kukumbusha wewe mumewe kuamka asubuhi na kumwabudu Mungu wako kwa wakati unaostahili, kero gani? Na naahidi kwamba sitomuacha kwa talaka moja, mbili wala tatu. Kwa hiyo unataka kusema kaka yako amefanya makosa ya kusoma elimu ya akhera tupo eh? Inakuwaje unashika kitu ambacho unajua kabisa kwamba ni haramu? Sasa yeye alfajiri hiyo ndo ananiamsha mimi niende kuswali. Maana yake usi anataka mimi nione maajabu ya Mungu. Sawa, nimekuelewa. Minka ilahi wadhambu jaa min jai al'afu minka ilahi wadhambu jaa min jai wadhannu fika jamilun hassin ya rabbi dhanni wadhannu fika jamilun hassin ya rabbi dhanni.
sikiliza nikueleze wewe kahaba mjalana. Hivi yule mtoto nimekuzalia wewe? Eh? Kinachokufanya mwanangu aoge akafagia apige mswaki kila kukicha nyumbani kwako wewe nini? Mama, kiukweli yani mtoto wako hapa hayupo. Alafu usinite mama. Mimi naweza nikazaa mtoto mshenzi kama wewe. Mtoto mjarana wewe, filauni mkubwa. Kila kukicha kubakabaka watoto watu kama kipanga. Eh? Hebu naomba niitie huyo mbwa aliyepo mundani. Mama, yani naomba basi uniamini ninachokwambia. Yaani kiukweli yani umu hayupo kabisa yani. Hajaja wakati asubuhi asubuhi anadamkia hapa nyumbani kwako? Eh? Kumbuka mimi nimeanza umalaya nikiwa mdogo sana. Sasa sijui ni mbinu gani atakayofanya mimi nisijue. Eh? Sasa utaniitia unitii? Yaani mama, mimi sitaki kuambieje mpaka unielewe ya. Labda pita nenda ukaangalie ili uanze ukaniamini. Hivi wewe unanitafuta nini haswa mimi? Eh? Mimi nakwambia niitie mwanangu, hutaki. Eh? Sasa sikiliza. Awe ndani, awe njiani. Atakapofika hapa mwambie haraka sana namhitaji nyumbani. La sivyo kitapofuatia sijui. Na wewe tabia ya kunichukulia mwanangu kiwiziwizi iishe leo. Sasa jifanye wewe mbugu, alafu kitachofuatia utakijua. Utanijua mimi nyankumba au nyamlete. Mpumbavu wewe. Eh? Alafu na hii kanga. Wewe unajifanya baba kuvaa kanga eh? Unajifanya baba kuvaa kanga? Sasa wewe usijifanye kidume kama wewe kidume ni nua yako. Mwanangu soma, baba ako si unaona. Soma, baba ako si unaona. Haya soma we, baba ako si unaona. Mwanangu soma, baba ako si unaona. We soma. Habari yako? Safi tu, shikamoo. Maraba, za huko? Njema. Hivi naomba nikuulize swali. Huyu ndugu yako ananitafuta nini haswa mimi? Ndugu yangu nani wewe? Fimbo au? Ndio huyo huyo. Kuna firauni mwingine yote anakaa hapa kijijini zaidi yake fimbo? Mtu yeyote akija hapa kijijini akiuliza firauni ujue ndio yeye huyo. No. Eh, kafanyaje sasa? Aha, anajifanya hajui kuishi na mtoto wa mtu hapa kijijini. Si ndio? Mpaka inafikia hatua watoto hawakai majumbani kila kukicha kwa fimbo, kila kukicha kwa fimbo. Fimbo huyo nani? Mimi fimbo namuona mbwa mbuzi tu. Sasa ninachotaka nikwambie. Kamueleze kama anataka kukaa na sikujua, aseme. Na afuate hatua zote za maombi. Sio anakurupuka tu kama chafya kwenda kunani kuvamia watoto wa watu. Umenielewa? Watoto wengine wametegeshwa. Hilo la kutegeshwa limefika. Kwa sababu mimi ndo naongoza kijiji hiki kupeleka habari za kusisimua. Habari za ajali mbaya. Sijui mtu kuliwa mtungo. Mtu kufumaniwa. Mchawi kanasa nyumba fulani. Mimi ndo naongoza kupeleka habari hizo. Na hilo la mtoto kutegeshwa litafika haraka sana kuliko habari zote. Basi habari ndio hiyo. Kama atakaidi ahadi atajua mwenyewe. Kwa hiyo. Ah! Nyamkumba. Mwanangu soma, baba yako si unaona. Wewe soma, baba yako si unaona. Soma, baba yako si unaona. Wewe soma we, baba yako si unaona. Nasema soma. Nitarudi baadaye na nyumbani kufanya usafi tu. Sawa. Jua unanichanganya. Baadaye hiyo saa ngapi? Nitajaribu kuangalia uzukano wote. Lakini ndio mpero. Hapa nimekuelewa, hamna shida. Sawa.
Samahani mpumbavu, hujakusudia kumwagilia. Yaani si wajibu. Yaani hata kama hapo kwa mfano ningekupona usana mawe. Alafu ikafika hatua ile mayo kanimwagia kama hivi yani. Maumivu nisingesikia hapa. Nyumbani. Unamaanisha nini kusema hivyo? Si wajibu. Ina maana wewe hujui. Yaani mwanaume hata awe na nguvu vipi hawezi kuvunja ungo. Kweli. Unaondoka tena? Au ndio unaenda kuchukua maji mengine ili unimwagie? Eh? Kiungo alai. Jamani. Hivi dhahabu ingekopo inajijua kama yenyewe ni muhimu. Alafu watu wanaifuata migodini. Alafu watu wakifika dhahabu inakimbia. Si ingekuaje? Haya. Kisa hata shoga yangu. Kilicho nileta hapa kikubwa ni nahitaji nimlete sikujua. Maana nimepiga hesabu nimelima eka 7. Nahitaji nimcheze ngoma. Hata yakitokea mengine mbele ya safari ndio nimekamilisha awamu ya kwanza. Kweli umefanya la maana haswa. Manake umri ndio huo na wenyewe haurudi nyuma. Na mwali ndio ule na umri unazidi kusonga mbele. Unafikiri usipomcheza ukiwa hai bibi utamcheza umekufa. Umeona? Kwanza hapo unavyoniona. Kila kukicha ugomvi na yeye. Yule mwenzie aliyechezwa aka katulia tuli lakini yeye kila kukicha kiguru na njia kwa wanaume. Si wajibu lazima atulie. Eh, wewe mwenyewe unanijua gani kifunda? Nikisahau niliorithishwa bibi. Naongeza ya kwangu mwenyewe. Afusubiri sasa kitu siku mwanaume aje afike pale. Akifika kanasa bibi. Kutoka labda si wajibu atake mwenyewe. Karata! Na raha urambe kopa bibi, mavi na husu. Hai husu shoga angu. Na mimi nakwambia shoga angu, shulio nataka niifanye mara mbili ya ile. Sasa ta usijali ndugu yangu. Usipate tabu ya kumleta, mimi nakuja mwenyewe uko uko. Umenipata? Sawa. Usipate shida kabisa ya kumleta. Nitakuja mwenyewe. Haina shida. Na kila kitu nitakuja kumaliza huko huko. Haya, si mimi ngoja niondoke. Maana huko nyumbani naishi hakuna hata mtu. Maana huyo si wajibu na shamba kama kazaliwa polini. Haya bwana. Huko la kwanza tabu. Haya, nitakuja huko huko mwenyewe kumaliza. Haya, karibu. Haya mama. Nitokee hapa na maswali yako ya kipumbavu usiokuwa na kichwa na miguu. Wewe mke asubuhi asubuhi na kiguna njia. Kicho kufanya usifanye usafi hapa kitu gani? Alafu unakuja mama yupo. Nyo. Kwani nimekuuliza tu dadangu huko na ubaya. Wewe unaona unafanya mazuri? Mimi naamka na wai shamba asubuhi najua nitakukuta huko alafu nakuja hapa naanza kufanya kazi naosha vyombo nafagia. Kwa hiyo kuweza. Basi nisamee dadangu. Maana leo mmeniamulia. Sio kukuamulia ifikia tu unajua hapa nyumbani tunaishi wanawake watupu. Sio kila siku ukimwona mwanza kwa yupo basi jitahidi na yeye japo kufagia uwanja lakini wewe yote hayo uyaweze. Nijua nitaki kurudi lakini nje ili nje kufanya usafi nimepitiwa tu. Kupitiwa kila siku? Wewe mbwa nini wewe? Nitokee mimi hapa nisije kutapika sasa hivi. Jinga nini? Wewe kila siku wewe tu upitiwe kila siku wewe tu. Alafu mume wako anakuendeleza ipo siku nitakupiga wewe. Jinga kweli wewe. Mimi ananikera huyo. Thank you.
Mheshimiwa. Bwana mpumbavu. Pajia gani tia tunabatizana ya dunia? Eh? Ah, letu mpya kwanza. Amna mpya yote majanga tu. Majanga? Majanga gani tena? Sema mwanangu asubuhi nyamkumba kanitimbia nyumbani. Ha? Chupu chupu nizalilike. Alafu kibaya zaidi, kaja binti yake yuko ndani. Nusu nusu waingie. We. Kwa bahati nzuri kaishia nje. Pole sana ndugu yangu. Ila kama ni chupu chupu, watu wanasema chupu chupu ndo kukosa. Lakini hata mimi mwenyewe kalipa maagizo. Kanaambia kwamba mtoto kategeshwa yule. Ha? Hey. Shauri yako. Tena amesisitiza. Amesema uache tabia ya kumvizia na kumvizia na kumdonyoa sikujua bila idhini ya kutoka kwa wazee wake. Yaani bora uoe. Kwa hiyo umeafiki mikuoa. Mimi sina tatizo. Unajua ndugu yangu, kuonja na kudokoa vyote ni sawa. Ila tofauti yake. Kuonja unajiruhusu mwenyewe. Ila kudokoa unavizia, lakini hivi vyote ni sawa tu. Sasa naanzia wapi kufanikisha michakato? Hapo inatakiwa uunde kamati ya kufanikisha hilo. Vinginevyo mtoto utamkosa yule. Unauliza tena? Tena usiombe familia kuchukie. Familia kuchukia ni noma. Inabidi hiyo mipango uifanye sasa hivi. Mimi nimekuelewa ndugu yangu bwana mpumbavu. Tajitahidi kufanikisha hilo. Ah, basi haina shida. Haya. Haya. Ah. Mpumbavu. Nichanganyie kama jana. Ya biashara imeenda vizuri kweli. Ah. Eh. Basi haina shida. Ah. Fanya haraka basi usichelewe. Sina na wateja wale pale. Haya. Tunaelewa. Fanya haraka. Haya. Hivi wewe sikujua. Unajifanya unawasha sana kuliko sisi au vipi? Eh? Sinaongea na wewe. Hivi kilichokufanya ujimu asubuhi kwenda kwa fimbo ni nini? Eh? Au hiyo fimbo ana utamu gani haswa mpaka umenyanyua viguu vyako na kwenda kule kwake bila kukuita? Eh? Yaani umeshindwa kufagia, ni bora ukafagia ningejua moja kuliko kumwachia kazi zote dadako akitoka shambani aje afagie. Eh? Mama sijana kwa fimbo. Waya, ujaenda kwa fimbo wapi? Na hii kanga alipata wapi kifimbo? Hii kanga si nilikuwa nimeanika pale. Mbona nimekuta kwa fimbo? Ina maana fimbo ameiba hii kanga. Mshenzi mkubwa wewe. Kwa nini unapenda kuniumiza kichwa wewe mtoto wewe? Eh? Eh? Unaona haya mama? Yaani mimi nakusema wewe unasusa. Namsusia nani wewe mbwa wewe? Eh? Nakuuliza unamsusia nani wewe mbwa wewe? Nakwambia ukae huko huko usirudi hapa mpumbavu mkubwa wewe. Kwani unataka kuniumiza kichwa mtoto mwenzio? Kwa sababu gani lakini? Mshenzi wewe. Mimi mtoto huyu hata sijui nimfanyeje huyu. Mama nimechoka. Na nimempatia aso na wewe kula samaki wote. Sikajifanya yeye kashiba. No, dada kula wote nashikie. Huyu mtoto hata sijui nimfanyeje mwenzio. Yaani nimechoka. Mimi kwa na shida na wewe mzee. Kwa sababu umeona kichaka tena aje amekushika. Hamna. Eh. Yaani ni target ni kwa nikutane na wewe kwa sababu nina shida. Ah. Ah, nakusikiliza. Basi. Maana yake tufanye ndio tushaonana hapa na shida yako useme hapa hapa. Sawa. Nilikuwa nahitaji msaada wako wa kupeleka barua kwa Jamkomba. Maana nilikuwa nahitaji kumuoa mwanawe. Ah, unataka kujibu? Hapana. Nisikujua. Hapana, unajua vizuri wale. Eh, nafahamu vizuri. Sasa sikujua si mdogo. Eh? Maana Nyamkumba na nini Nyamkumba mtoto wake mkubwa si wajibu. Hilo nalifahamu. Eh. Lakini lengo langu
ni kukuletea taarifa tu ili ukae ukijua kwamba muda wote mimi ni mgeni wako. Ah, wewe tuseme kama nani kwenye kisima unaweka boya. Eh, yani nafurahia. Eh bwana nimekuelewa. Umeelewa? Mm. Bas mimi nashukuru. Bas sawa, hamna shida. Haya bwana. Haya bwana. Vijana wameshachama kuoa. Sasa akija asitoke ndani. Sawa bibi. Manake kesho mimi nataka nije nifanye yangu. Akifika asitoke. Make mzee inshallahweka mtama hivyo. Hilo tu halina tatizo ndugu yangu, linawezekana tu. Itakuwa ni vizuri, sio kama kesho nakuja hapa mara inakuja sijui kaenda kwa mama fulani. Bibi mwali atanishinda. Mzee nikianzaga yangu sitaki kabisa masihala. Nataka nimfunde mwali bibi atulie. Sawa sawa kisalata. Kama nilivyokuambia yote yanawezekana. Hapa namsubiri tu arudi. Maana toka nimemkurupua ule mchana mpaka huu hajarudi. Kizabizabi na yule. Lakini usijali, hapa si ndo nyumbani kwao. Ushaona mtu anakimbia kwao. Yule ni hamu tu inamsumbua. Ikisha tarudi hapa hapa. Basi sawa wangu. Haya bwana. Mgeni ni mpango. Kuna uwezekano mkubwa kwa mali kwa siku hizi mbili zijazo. Kwa nichitaji kitoka kwako. Nifanye mpango wa balozi. Ili nikitoka unioe. Maana mimi kutoka kama dada si wajibu. Sitaki. Yaani usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Kila kitu kipo kichwani. Na mipango ishaanza kuifuatilia. Kweli. Kwani nikudanganya? Nitafurahi sana. Maana ile kama dada si wajibu. Mtu kacheza halafu mpaka leo hata mchumba kisimu. Soko mada gena kuchu. Lakini mimi kitoka. Ndoa. Mala mambo kutaka tanga. Kama dunga laembe. Tile. Uwe wata usijari. Kila nukombia kitu. Ndukwe ujiandaye uondoke. Mana mda umeenda sana. So mbenye mkumba. Na kweli. Mana nimewacha na kisera ni nunda. Ichewa mtidia nkazuwa mengine bunda. Habari za hapa mume wangu. Mugo mchungu, sinaongea na wewe? Naongea na mimi. Sina kusalimia jamani. Mnasalimia kitu gani? Wewe ndio kuniacha mimi hapa unakwenda kuniwekea chakula chakula cha baridi hicho. Mimi nipate kula nipate nayo nipate ngili sio? Sinakuuliza. Hicho chakula kimepoa hicho ina maana hilo embe la moto au hilo embe limepikwa? Eh? Yaani wewe kuniambia maneno hayo? Wewe si soma wewe uko unakotoka. Wewe sikungu wewe unakaa uko na wali unaambiwa kae vizuri na umezao ndio hivi. Kukaa ndio hivi. Sina kuuliza wewe mwanamke. Lakini mume wangu kwani sikukuaga? Kwa hiyo ukiniaga? Eh? Yaani mimi nimetoka huko shamba nimekuja nimechoka na kuja hapa sikukuti na kama muda chukumza sikukuti ndio sasa hivyo. Nakuuliza ndio sasa sawa. Hizi haki zenu kina mama msiangalie sio mnangangania ni haki zenu tu. Msiangalie sana. Mume unagubu wewe. Nagubu mimi eh? Mimi nagubu. Sawa sawa. Mwana mjana nambia mia, mimi. Yani mina mbio nangemata, kweli mnewezekani. Mi kweli nimekwisha. Uko likuwa kwenda ukunifukia, kweli nimenifukia. Mimi. Eti nisamee mama. Hivi wewe mtoto unajifanya una akili sana kunishinda mimi, si ndio? Eh? Au huyo mbwa wako ndo anakupa trick hizo unazozifanya, si ndio? Nisamee mama, usijute. Sikiliza, sikujua. Usijifanye una akili kunishinda mimi. Yaani hapa kungu amekuja kukutafuta wewe, anakuta haupo. Eh? Yakajua mimi nimeshakuweka ndani kumbe mtu hujafika. Hivi una matatizo gani wewe mtoto wewe?
Una matazo gani? Eh? Yani sasa hivi ndio umeamua hadi kulala huko huko nje. Haya, ingia ndani haraka sana. Haraka sana ingia ndani. Mpumbavu mkubwa wewe. Mshamba matazo gani wewe? Eh? Unajua lele, kwa sasa yeye ndo msiri wangu. Na ndio maana nitaji uende kwa mpenzi wangu. Mimi najua sana kwa unapenda fimbo mbili mdogo wangu. Lakini umekaa ndani hata wiki bado. Unataka kubenjukia. Hivi unafikiri mama akijua atakuwaje? Kwani? Ajue, sana nitamwambia. Wakati mimi nataka anakuja usiku na ondoka alfajiri. Kwa nini mna siri gani wa fimbo mbili? Fimbo hataka kunioa. Kwa kipindi chote mimi nipo ndani. Hivi nafikiri njiani kinaendelea. Akipata mwingine, inabidi nimlezishe ili abaki kwenye lengo lake. Vipi mwaki? Amna. Kwa mna malengo mazuri tu. Basi usijali niachie mimi kazi kwa sasa. Ah, basi. Pia unasema sikomkuta. Sisi tungemsubiri dadangu. Ni maana sio vizuri kuendelea kukaa pale. Maana mbona ndugu zake kibao? Nikaona bora turudi baadaye, itakuwa kidogo hakuna watu. Wala sijali mdogo wangu nitaenda tu. Sawa. Ila kama utakuta ndugu zake mkuja, basi ujue anafanya mpango balaa ili alete. Ile nalo inawezekana. Maana pale niliogopa kuuliza. Nisubiri taarifa tu. Nilivyosikia kaenda duka kubwa kununua karatasi, nikahisi utakuwa nataka kufanya kikao.
Yani kama nakuona siku ya ndoa utashirikaje? Nataka nionyeshe kiuno changu jinsi mtoto wa kike kinavyopagaisha watu. Kalata. Tena unambekopa shoga yangu, unambe mavi na usi. Sitakuaje. Na ndio maana mpumbavu kijana, tukiwa siku nampagaisha. Ana hala kila siku juu yako. Tena siku ya hivyo, nataka ni mpagawishe kikiuno, mbona atakoma? Hey, yani mimi siwajibu, watajijibu wenyewe. Ninapokuambia, mimi ndo siwajibu. Kwa hapo unaona inachelewa? Sana. Odi, odi, odi. Odi. Nyakumba. Nyakumba. Abe. Hai. Inawenda, anituka utumbo. Hai, karibu. Asante, vipi? Salama. Na hichi kilimo chenyewe tu cha jembe. Ah, shikamoo. Marahaba, baria. Salama. Na wewe ina ndani kila saa kuna nini ndani kule? Kuna nini vipi? Basi ungekuwa tujenge nyumba kama kuna nini? Ndani peke yako kuna la gani? Kupaka peke yako ndani. Babu wewe. Aka. Hai, za nyumbani kwa. Njema, vipi hali? Safi. Karibu. Asante. Asa mbona umuulizi mwenzio? Wewe na wewe. Tamuuliza mbona una haraka? Ah, sio na haraka, haya maneno ndio pale pale kusema. Au haya mwenzangu ajambo. Ajambo. Namtakuwa wawili. Safari ndio mimi nakubali. Takuwa wawili. Wewe utakuwa mdogo. Mtu namke mwenza. Tena. Toba. Unataka aniue? Akuue wapi wewe? Ana wivu yule wewe. Kwa wivu yule. Wewe unajua yule shoga yangu. Sasa kwa shoga yako si ndio shoga unaongezeka tena pale? Babu wewe, mimi siwezi nikamnani shoga yangu kama hivyo. Wewe ndio shoga unakuwa sasa. Wewe kuweza. Kwani siweze? Sasa sikiliza nikwambie. Hapa bwana nimekuja. Kuna huyu mtoto fimbo. Namjua. Yule fimbo kanaambia kaona kitembe kidogo dogo kikukutembe kimeingia ndani papia. Ushaanza mambo yako. Hebu bwana eleza unachotaka kuniambia mimi. Hapa ni kutoka kwa watu atuelewane. Fimbo huyo? Ama kazamilia kweli? Kazamilia? Haya bwana, mimi hii barua nimeipokea kwa mikono miwili. Ila nitasubiri ndugu zangu, alafu nitakupa jibu baadaye. Hata kigeregere? Nitapiga. Kwani tatizo lako nini? Eh? Wewe tatizo lako nini? Mimi nashukuru sana kwa huo mzigo. Hebu bwana nipishe mimi, nipishe. Jamani, usinifanye nikaota bure mimi, nipishe. Kwa sababu gani? Uote nini sasa? Eh? Wewe si nimekwambia? Si nimekwambia hapa mwe wawili na mwenzako. Nani hayo wawili babu wewe? Yaani wewe mshenga, afu tena uwe mchumba. Ah, kama zangu. Hebu bwana wewe. Ah, sasa hebu nini? Sikiliza basi nikwambie. Ili nikwambie asili yake ya kilini. Bwana wewe nenda wewe. Kweli nataka niongeze mwe wawili. Sikujua akakuwa. Wewe nkumba bwana. Sikujua akakuwa. Hebu nipishe bwana mimi huko. Ah. Na kwa mbio mekinawa itaki. Sikujua kakua. Bwana we nenda tutayari hapa nishapata ibaru. Mwanangu kakua. Hili ndo tatizo la wanawake. Yaani ukimwamini tu imekula kwako. Ndio maana mimba nyingi hazina uhakika. Sasa unaona? Mtu yuko mwali, kidume kinapenya penya. Ah. Sikubali. Ngoja niue mtu hapa. Ala? Watu na gharamia uona.
Kulikoni? Haya, nieleze kitu gani kilichokulaza hapa uwanjani? Hata mimi mwenyewe nashangaa. Unashangaa nini? Au nyie ndio anga wenyewe eh? Wewe asubuhi yote hii umekuja kulala hapa uwanjani au kuna mtu namvizia? Mimi hapa mna mtu ninayemvizia. Na kama ingekuwa kuna mtu nataka nimvizie, ningekwambia tu mama. Ila mimi hapa sina ninachokumbuka. Ninachokumbuka mimi ni basikili yangu niliweka pale. Sasa sikiliza. Sasa nakwambia hivi. Iwe mwanzo mwisho na leo, iwe mwanzo mwisho leo. Kama utaendelea kukanyaga hapa, nitakukondesha nakwambia. Eh? Nyoko nini? Unabisha au? Sina ujanja wa kutokuamini. Mimi naamini. Nakwambia hivi, na hiyo tabia yako ya kuloga loga hiyo, nenda kaambia waliokutuma, hii ngoma ya ulimbo. Ukipiga tu na nasi. Haya, kwenda. Mpumbavu mkubwa we. Kuloga loga tu. Yani ndugu yangu nimeona ni bora nikupe hongera zako. Unajua mpaka mtu leo anaamua kupeleka barua. Eh? Na majibu yanakuja kwamba amekubaliwa. Na alafu huyo mtu unamuona yuko busy katika kufuatilia lile swala. Basi ujue huyo mtu amenasa. Na kiukweli umenasa. Kwa nini unasema hivyo? Unajua bwana, siku zote mtu ananasa alipotegwa. Na mtego wa mwizi hawezi kunasa askari hata iweje. Hivi unajua kama kuna watu wamezoea kununua mimba mtoto? Yaani kifupi nchi yetu imeimprove kibiashara. Na sio ndoa. Unajua unavyoongea hivyo bwana mpumbavu anichanganya. Nashindwa kukuelewa. Kwani kuna biashara ngapi mpya Tanzania? Nyingi tu. Kama mapenzi. Zamani bwana watu walikuwa wanaoana kwa mujibu wa dini. Lakini siku hizi watu wanaoana kwa mujibu wa wazazi. Unaweza ukapata kimahali kidogo ukapeleka kwa mzazi akakwambia hela haitoshi. Inabidi uongeze hela. Basi ujue huyo mtoto hapo anauzwa. Biashara inafanyika. Lakini zamani watu walikuwa wanaoana kwa mujibu wa dini tu. Kitabu cha imani tu mtu naoa. Peleka kitabu cha imani sasa hivi uone. Na ukitaka kujua kwamba nchi hii ipo juu katika upande wa biashara, mjini kuna watu wanauza hela. Eh? Kuna watu wanauza hela. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, nimesikia wasanii wameanzisha ndoa ya mseto. Hiyo ndio ipi hiyo? Hebu nipe faida kidogo kwanza ndugu yangu. Eh! Ndoa ya mseto. Ndoa ya mseto bwana, ukisikia ndoa ya mseto, yani utasikia Laurent Makungu anamuoa Mariam. Na wabadili dini ya. Wanaoana pale mseto. Unachanganya changanyo mseto. Unanizoma sijui? Nakuelewa. Na hilo jambo sasa hivi linakuja kwa kasi. Na wasanii wanasimamia kidate. Technology. Sasa ndugu yangu wewe bwana, leo ninavyosikia kwamba unataka kuoa. Eh bwana, mimi naburudika. Napata burudani. Yaani roho yangu kwatu. Yaani hapa kilichobaki ni bado mimi tu. Katika kuoa yani, bado mimi tu. Yaani bado nataka uingie huko. Ndio bado kopo kwenye ndoa nataka kutoka. Ila ilikuwa nje ya ndoa natamani kuingia. Meja mzito. Eh bwana, tuombe Mungu atufanyie wepesi. Kama nilivyokuambia mwali wangu, tumeshaongea mengi lakini bado narudi pale pale kwa mume. Upo eh? Unatakiwa mume umuweke hivi. Sio mume anarudi anakukuta umevaa minguo, sio mume anakukuta unakanga moja hapa. Upo bibi? Unanukia kila idara. Sio anafika pale anakukuta unanuka vikwapa. Upo? Eh? Mwanamke kupendeza, mwanamke ubunifu. Kuna wanaume wengi anaweza kujifanya labda, oh, sijui mke wangu nataka nikamtembelee nani siku hizo za weekend. Anaona akikaa nyumbani anaboreka. Ngoja nikamtembelee sijui rafiki yangu, sijui nani nani. Bibi una kanga yako moja hapa, alafu iwe nyeupe. Basi naambia mume wangu kifimbo, subiri basi. Ngoja nikutafuteni. Mume na machini ya kiti, malume na machini ya uvungu. Mwanamke unatembea kuna vibrate kidogo. Mwali wangu fimbo hatoki. Utakuwa umemweka hapa.
Hatoki huyo. Huyo atakuwa ni wakwako mwenyewe. Watasema labda umemwekea sijui dawa, sijui umemwekea. Hakuna. Mbona mke ubunifu? Kwenye kitengo cha pombe ni ashindi mimi. Yeye kwenye shughuli ya fimbo. Kwenye kitengo cha pombe ni ashindi mimi. Yeye musakula. Tapiga pombe. Nyama pilipili kumbali. Fetch. Unajua bwana? Yule pesa. Mdomo wa Kristo. Wewe mpumbavu. Wewe ongea sawa. Wewe yao mpata hapo. Kama sio uongo, acha uongo. Atuletea uongo kilabuni. Mimi hapa nipo kwenye kitengo nyeti. Na ndio maana nasema kwamba siku hiyo mtakula, mtakunywa mpaka mzambae. Mimi nahisi humo wengi wenu mna miezi naweza kufika sita mjoe kulobobo na nyama. Na ndio wana wengi humu nyinyi mkiinua vyuma, vyuma vinakuwa vinuki. Hivi mnajua kwa nini chuma kinuki? Kwa sababu chuma kinaogopa kesi. Kwa sababu kinajua chenyewe kikiinuka tu, wewe tayari. Sasa unataka chuma cha watu kiende jela. Wewe unalenga mpumbavu, unalenga. Ah, mimi sija kulenga. Maamuzi. Wewe wapi sasa? Afu bibi kwa mpumbavu. Ila mupe, muruke, mupatie. Changamka, huyu mupe, huyu muruke, yule kule mupatie, huyu muruke kwa. Mpumbavu, kila siku nasema hivyo hivyo na hapa alafu hela yangu ni gei. Mimi mambo ya kukatana nishachoka, leo utanipa hela yangu. Ah, wewe mupe, muruke. Mupe. Sawa. Sawa. Kila mtu anywe bibi kwa mpumbavu. Mupe, muruke, mupatie. Maamuzi. Yeah. Mupe, muruke, mupatie. Yeah. Kukueleza bwana, mambo ya kiuniuni sasa uache. Sawa? Kwa sababu sasa hivi unatoka eneo moja unakwenda eneo lingine. Sasa ili eneo unaloenda lazima uwe na heshima, ujilinde kwa sababu wewe binadamu, sawa? Unaona, umetoka eneo moja unakwenda eneo lingine. Sio unakuwa na mambo ya kiuniuni kama vile mwanzoni. Umenisikia vizuri siju? Mimi nimekuelewa vizuri sana. Sawa sawa. Na jambo lingine nalokuambia. Hivi sasa kuna kalka kubwa ya wasichana. Yaani wasichana sasa hivi kuolewa na kutulia ndani ya ndoa, yaani ni kalka kubwa. Lakini pia kuna msimu wavulana nao. Yaani kutulia na mke yaani ni kwa shida vile vile. Sasa hili jambo gumu sana sana, lakini nina kubidi wewe ulivumilie. Unaona bwana? Tena nikwambie bwana. Hii habari ya talaka. Afadhali mwanamke aombe talaka kuliko wewe kutoa talaka. Sijui umeelewa. Ah, yani kwa suluhu mzee wangu wala usiwe na wasiwasi. Mm. Na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili nisije nikafanya vitu tofauti kwa sababu mimi ndo nimempenda sana yule mwanamke. Sawa sawa. Na hata yeye akiwa tofauti basi mimi nitajitahidi kuvumilia. Mm. Kwa sababu mimi ndo nimempenda sana. Ya. Kwa sababu nampenda. Sawa sawa. Na uvumilie kweli kwa sababu ujue saizi watu binti leo wamemweka ndani. Yaani sababu ya kuwekwa ndani anafundishwa jinsi ya kukaa na mwanamume, kuishi na mwanamume, kumtunza mwanamume ndio kazi aliyokuwa ndani. Unaona bwana? Kwa hiyo shughuli itakuwa shughuli kubwa, sio shughuli ndogo. Kwa hiyo mambo haya bwana yamewekwa kwa ajili yako wewe. Sawa? Sio kesho na kesho kuna tena oho wewe unaliharibu. Unaona? Na pia naamini jamaa zako washaanza kuja hapa kwa ajili ya shughuli. Ni kweli kabisa. Sasa usihangaike hangaike mambo yakaharibika. Fanya iwe sisi tuende tukachukue mke kule tukiwa hatuna hata deni. Sijui maneno vizuri. Ah, kuhusu hilo? Kuhusu hilo nalo nitajitahidi. Sawa. Ili tukienda pale tumalize kila kitu. Sawa sawa. Basi ni hayo. Sasa. Wewe usia mimi nimekupa ushike mkono. Nimekuelewa vizuri sana mzee. Abondo ananena mumo. Abondo ananena mumo. Abondo ananena mumo.
Bye bye, mimi naondoka. Mama Maria, zuka tayari bwana.